Na anazungumzaji mchezo wenu wa nusu fainali ambao umemalizika kwa ushindi wa 13-5. Kwanza kwa majina yangu naitwa Baby Jumanne Dau. Cha pili kuzungumzia ushindi ni wa kishindo. Kiangalia wenyewe ni wa kishindo tofauti na ile robo tulivyocheza. Ila naahidi ushindi utaendelea mpaka fainali. Mmecheza naingia fainali mara ya pili katika michuano tofauti tofauti. Nini hasa asili ya mafanikio timu yako? Siri ya mafanikio ni kujiamini. Wachezaji wangu nimewapa confidence nzuri na wao wanajiamini. Kwa hiyo ni wadogo, ni wachanga, lakini nimewajenga kutokana na mimi mzoefu na mchezaji wa siku nyingi, wasiogope wakubwa. Kwa hiyo ninachofurahia ni confidence ambayo nimewapatia. Umekuwa na vijana ambao wanaonyesha kiwango bora, kabisa vijana ambao wanazidi kuendelea bora. Ni hasa mpango au mikakati ya Vegas kuelekea katika kuweza tena wapa ili kuweza kuendeleza mchezo. Vegas cha kwanza naweza nikasema ndio itakuwa timu ya kwanza kukuza vipaji. Hata ukiangalia wachezaji wengi ni wageni kwenye sura za watu wengine, lakini bado kuna wachezaji pia wengine wapya mtawaona, na sisi mtakaona tumepumzika, ila wale wapya mtawaona zaidi ya hao waliokuwa. Naenda finali na kutana na TikTok watoa kufunga kojo. Hii mechi ni nani? Hii mechi tulifanya makosa pale boardroom, ila nahisi makosa tuliyaona na mapungufu tuliyaona, ila after hapo finali ya leo sidhani kama wale makosa tutarudia tena.